unajua pia anatisha, alafu anakuwa mkali pia sometimes unaona. Yes, unajua pia hataki kuteki, maybe sometimes ukitaka kumchukua photo apendangi. Unaona? So nikatumia kila mbinu, nikampata, nikamuonyesha hiyo photo ya Bradelly. Akaniambia kwa nini huyu jamaa ananifanana? Nikasema in fact watu wamekuwa kusema ni wewe ndio uko huko. Akaniambia sawa. Nikamwambia but unajua mimi ni content creator pia, nataka at least nikuweke kwa mtandao, niambie watu kuna hapa jamaa pia mnafanana. But aiza akaniambia kwanza, kitu ya kwanza akaniambia yeye wajomba wake wamekuwa wakishinda kumwambia kwamba ako na brother mahali, lakini mama yake anamficha. Lakini hiyo tu kufanya kwanza kwa interview. Alikuwa ananiambia, ndio nikafanya nini, nikamwambia sasa kilioko itabidi ukuje tu tupige story vizuri, nikuweke kwa mtandao. Akaniambia ni sawa, akakubali, tukaelewana. Then kidogo tena nikampigia simu, akawa na ana sita sita. But nikafanya juu chini nikampata. Then nikamuongelesha interview ya kwanza. Nikamuuliza maswali hapo kadhaa, akaniambia okay. Ni ukweli tunafanana. Lakini pia ningependa basi nikutane na huyo jamaa juu wajomba walikuwa wananiambia niko na brother lakini mama taki. Hello and welcome to SPM Buzz. My name is Ishiku Gita. We're coming to you from SPM Buzz Studios, and with me today is Isaac Wekesa. So I've seen a lot of people call him the original Goliath. Yeah, so we are right here tuweze kupiga story na yeye, pia tumsikize ametoka kutoka wapi. Bungoma. Yeah. Safari imekuwaje? Kwa mzuri. Mwenye unaendeleaje? Niko poa. Nairobi. Kwa kuzuri. Labda ni mara yako ya kwanza kufika Nairobi? Kuna wakati nilifika nikapita tu. Lakini leo ndio nimekaa. When was it, labda wakati ulipita tu? Nilipita karibu miaka 13 hivi. 13. Yeah. Lakini Nairobi nakupeleka vizuri. Yeah, sio mbaya. Yeah. Labda nini umependa sana hapa Nairobi? Kitu nimependa sana. Usiogope. Kuna kitu si kwa natarajia ama kujipanga kama atakuwa nacho kwa maisha yangu. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wakati vile nimefika Nairobi, kakuja nikaweza naona njia inafungua, yani njia inafunguka, niko napata hizo vitu. Alright. Now kwanza wacha tujue kutoka kwako we mwenyewe. How tall are you? Ukona like height yako ni ngapi? Height yangu ni 8.5. Yeah. Kgs. Labda uzito. Uzito ni 130. 130 kgs. Yeah. Kiatu unavaa namba ngapi? 54. What? I think for real. Mimi I think personally like mtu ambaye nimesikia anavaa kiatu kubwa zaidi was I think 45. Personally from okay, I'm told Bradelly anavaa 49. Na yao yako ni 54. Yeah. Well, now looking, tukiangalia sahi, labda sahi umevalia hii kiatu open. Before, because you have seen Bradelly akisema pia amekuwa na issue ya kuvaa kutafuta viatu. Kwako story imekuwaje? Labda kutafuta kupata kiatu ambayo inaweza kutoshea, imekuwa kazi, imekuwa ngumu? Imekuwa ngumu. Tuambie pale nyumbani, labda Isaac, wewe ufanya nini? Nyumbani ni mtu kwa ndesha pikipiki, boda. Ni alone. Yeah. Ni alone? Yeah, ni alone. Unaendesha tu boda full time? Boda tu. Kuna watu wangependa kujua zaidi kuhusu Isaac. Labda ulizaliwa lini? Umelelewa pale Bungoma bado? Ama Bungoma umekuja tu? Una familia? Tuambie tu. Nimelelewa Bungoma. Niko na familia Bungoma. Niko na watoto watatu. Na mtoto watatu kijana alifanyiwa operation. Sasa ako na wiki tatu.
Sasa nimewaacha wako nyumbani. Pikipiki ni alone kwa nalipia kila siku. Na hiyo ndio ilikuwa inanisaidia. Wala mbele wala nyuma. Sipotoka kukula ni ngumu. Yeah. Kwa hivyo una mke na watoto watatu. Yeah. How old first born ako na miaka ngapi? First born ako na miaka 13. Mhm. Mm. Second born? Second born ako na miaka 10. Third born? Aliye ni wa mwezi hajamaliza. Oh no, huyu alienda go operation. Yeah. Shida ilikuwa wapi? Toto alikuwa mkubwa, alikuwa kilo 5. Na njia ilikuwa ndogo ndio akafanya operation. Yeah. All right. Now right about now I want us to talk to the person who, for lack of a better word, first discovered Isaac. Niweze kumkaribisha on set, karibu. Tuweze kuzungumza naye labda ni mtu ambaye amekuwa kimjua kutoka kitambo ama imekuwa vipi? Tuambie unaitwa nani? Okay, kwa majina naitwa Raipenda Evans. Mimi ni content creator. Labda Isaac, actually mimi natoka Busia County na Isaac anatoka Bungoma County. So mimi kupatana na Isaac ilikuwa unajua mimi niko kwa kikazi. So kupatana yangu na Isaac ni wakati niliona hiyo post nini hiyo photo ya Bradelly. Oh, nikaona Isaac juu alikuwa anapenda kupita hapo hivyo. Nikamwambia Isaac hebu kuja kidogo nikuonyeshe kitu. Bado unajua Isaac kumaccess kwa ngi rahisi. Na kwanga pia unatumia mbinu zote ndio kumaccess. Mbona? Unajua pia anatisha, alafu anakuwa mkali pia sometimes unaona. Yes, unajua pia hataki kuteki maybe sometimes ukitaka kumchukua photo apendangi. Unaona? So nikatumia kila mbinu nikampata nikamuonyesha hiyo photo ya Bradelly. Akaniambia kwa nini huyu jamaa ananifanana? Nikasema in fact watu wamekuwa kusema ni wewe ndio uko huko. Akaniambia sawa. Nikamwambia but unajua mimi ni content creator pia nataka at least nikuweke kwa mtandao. Niambia watu kuna hapa jamaa pia mnafanana. But Isaac akaniambia kwanza kitu ya kwanza akaniambia yeye wajomba wake wamekuwa wakishinda kumwambia kwamba ako na brother mahali lakini mama yake anamficha. Lakini hiyo tu kufanya kwanza kwa interview. Alikuwa ananiambia ndio nikafanya nini nikamwambia sasa kilioko itabidi ukuje tu tupige story vizuri. Ni kuweke kwa mtandao. Akaniambia ni saa kukubali tukaelewana. Then kidogo tena nikampigia simu akawa na ana sita sita. But nikafanya juu chini nikampata. Then nikamuongelesha interview ya kwanza. Nikamuuliza maswali hapo kadhaa akaniambia okay. Ni ukweli tunafanana. Lakini pia ningependa basi nikutane na jamaa juu wajomba walikuwa wananiambia niko na brother lakini mama taki. Hataki nijue. I don't know kwa nini. So nikaongea na Isaac. Tukaeka interview ya kwanza, video ya kwanza by saa 6 asubuhi. Then kufikia jioni unajua tukao tume display namba yake hapo. So hiyo video ili trend. Akaanza kupigiwa. Kila siku anapigiwa masimu. So ikanigharimu kuenda kwa mama yake. Nikamfanyia pia interview na mama yake, nikamuuliza maswali pale. Akaniambia Isaac ni mtoto wake. Ni mtoto wake lakini babake pia yuko pale, lakini kawa nambembeleza kunionyesha baba. Akakataa kunionyesha baba mpaka wa leo. So Isaac akaanza kuniambia, akaambia mama, mimi naomba sana. Nikipata tu fare, nataka nifike Nairobi. Nione Bradelly huyu jamaa kama ni brother yangu, if possible watufanyie nini DNA nijue kama ni brother yangu kweli juu tunafanana na yeye ndo first born ako na sister yake mwenye anamfuata tunaambiwa but sijamuona. Yeah, so tukamaliza hivyo nikamwambia sasa akaanza kuniomba akaanza kuniambia tafadhali naomba unisaidie basi tafute njia tunaweza fika Nairobi. Anakambia mimi naweza kusaidia, naweza kuwa na pesa kidogo fare, lakini place ya kuenda kupata accommodation ndio inaweza kuwa maybe tricky. So nikamwambia acha nitafute nione kana naweza
nikafaulu. Imagine huyu jamaa anaitwa anakuanga na demu wa Kibera, manzo wa Kibera. Demu wa Kibera squeeze. So huyo jamaa kumbe pia alikuwa ananitafuta. Nikaona amenitext tu. Kwa ila harakati ya kutafuta mbinu peje tunaweza kuja accommodation huko Nairobi. Then huyo jamaa akanitext akaniambia uko wapi, nikamwambia niko Ngoma, akasema unaweza fanya juu chini mkuje na Isaac huko. Kama in fact nilikuwa kwa hiyo process tukuje huko juu, Isaac ako iga kabisa akutane na Bradelly. Yani kama ni mabrothers basi wajue chenye wanaweza fanya kama brothers, pia atambue, unaona? So pia itakuwa poa. Hivyo ndo mliweza kumpatanisha na demu wa Kibera? Hapo hivyo ndo tukapatana demu wa Kibera, ndo akatuambia naweza offer na accommodation, nyi mkuje tu nitawasaidia. So tukaamua ndo tukapanda on 26 tukafika huko 27 jana, akatuchukua tukakaa kwake, tukalala huko, tukakula, tukakunywa, then hadi saizi anatushughulikia kila kitu. Wacha tusikie labda kutoka kwa Isaac, because looks here ni kama kuna story kidogo ambayo it needs clarification. Isaac, tuweze kujua kutoka kwako, umetumbi kuna miaka ngapi? 30. 30. Yeah. Maybe kwenu wewe ni firstborn? And you're firstborn. Yeah. Growing up, uligrow na mama, baba, walikuwa pamoja, ama ilikuwa mama peke yake, uko na siblings, yani sister ama brother? Sasa kwa upande ya kulilea, sasa ni mama mwenye tuko naye na Angata, mwenye akona huyo baba, yeye alikuwa anasema huyo ndio babangu. Na mtu msichana hako, mwenye anasema ananifuata, ndiye ndiye anasema ati sister yangu. Lakini hata ukikuja kuangalia kuona, pia hatuwezi fanana naye. Alifanane naye kabisa. Lakini sasa tulijaribu kuulizia mama, ikashindikana. Tapaka bradangu fulani anasema alikuja. Pia akajaribu kumuelezea, hata ukienda katika nini feed yake, unaona fulani alikuwa anaulizia maadhi na vile maadhi alikuwa anachelezea. Kwa hivyo mama anakuambia nini, labda utaliwa peke yako, anasema huyo ni dadako mwenzako, yule ambaye anasema ni sista yako, mama anasema nini mwenyewe? Maya anasema Radam kwanza akuja akamuuliza, sasa kama wewe ni mama mzazi, bona saa hii picha umeiona? Ama akasema sasa vile alisema na akasema na mtoto wako anafanana ama wafanana? Akasema wanafanana. Sasa na hata pia mimi nikaulizia mama maswali. Sasa mama pia mimi sikuwa na sina simu. Ndiyo nikauliza tena bradangu kwa hiyo simu yake. Kasema tengeneza hiyo picha vizuri mama aone. Pia mimi nikaita mama nikasema, sasa mama vile iko hivi, ona huyu tunafanana naye. Sasa wewe unasema mimi nilisaliwa huko na huyu tunafanana naye. Tukienda wapime DNA ama hata wacha kupima DNA, tunafanana naye kila kitu. Wewe ukikuuliza kama mzazi utasemaje? Mama yeye alijibu, mimi siwezi jua. Yeye labda ni maumbile ya Mungu. Hivyo tu ndiye alinijibu. Kwa hivyo pia yeye hayuko sure. Anasema tu ni maumbile tu. Yeah, hayuko sure. Lakini mama mzazi yule. Hayuko sure yani. Yeye anajibu tu anasema hivyo. Lakini exactly kila kitu, yani ukiona kichwa, ukiona mguu, ukiona mikono, ukiona ya mzee. Kwanza mzee naye ukimuona tu kwa uso, nafikiri tu yani unasema tu ndiye huyo mbaba mtoto wake. So let me exactly aweze ulizia. Yeah. Now Isaac, wewe unadhani Bradelly ni ndugu yako? Yeah, ndugu yangu. By any chance umeweza kuzungumza na yeye? Bado sijazungumza naye. Umetry labda ku reach out kwake, kumpigia? Sijampigia but sina namba yake. Yeah. Labda nia yako sasa sababu uko Nairobi, Bradelly pia yuko Nairobi, mipango yako ni gani? Mipango yangu ni kuomba Bradelly tukutane, tujuane kama bradangu. Yeah. Nataka sasa labda tusikie kutoka kwa manzi wa Kibera. Sorry, demu wa Kibera.
this the new brand. Tuweze kusikia kutoka kwake labda. Because when we saw Bradelly Trend, tuliweza kuona pia alikuwa anazungumza. Jana tumeweza kuona ameweza kumtaftia Isaac Kiatu. Wacha tuweze kusikia kutoka kwake. Demu wa Kibera, kwanza kabisa pole kwa kuita manzi wa Kibera. Ni demu wa Kibera. Karibu. Ati unasemaje? Asanda. Uko salama? Kopo. You're looking amazing. Thank you, ni God. Pesa naona pia, najua nasimanga pesa ni lotion. Hapo kwa pesa ndi umeuma inje ni kuoga tu na kunukia poa. So we are here with Isaac. Labda meza kutuambia kwamba Otili alikuwa na mtafuta, mlipokuwa mnawatafuta labda mlikuwa mnataka vipi ama mlikuwa mnataka labda kuwasaidia vipi? Mimi nilikuwa nataka Isaac wapatane na maybe his brother because we are not sure but we are maybe 60% sure ni brothers. Bradelly. Isaac ni mtu ako na talent. Anainua pikipiki. Anainua hivi pikipiki. Gari kikwama kwa matope anaitoa anabeba na kuwekea kwa lami. Anapika content too boy. Yeah. I wish tungekuwa na pikipiki hapa hivi tupige sample. For real anabeba then nikaona ni mtu ako na visions poa poa and then venye tuliongea naye through a neighbor's phone because hii simu alifanya kusaidiwa ndio akam akaniambia yeye angependa kukuja Nairobi ajai kuja a try kutafuta life so mimi nikamwambia because niko na mini business woman niko na Airbnbs so nikamwambia I will give him one of the Airbnbs pole I'll give him one of the Airbnb za tulie, food nda mshugulikia, as we look the way forward. So I'm happy at least pia nyinyi memuita jeleze and I hope things will be good. Yesterday tulitua footwear solutions, akapata number 54. Let me ask you, how, labda walitengeneze in advance, ama ilikuwa vipi? Nilimuuliza kama shaiva kiatu ajaiva kiatu. Isaac ni ukweli ya? Ni ukweli. Hii mguu ni extreme mshiko. I have seen. Nikamwambia tutamtafutia number 50. So tukienda footwear solution tuliwambia watupe 50. 50 ikamkata, 52 ikamkata. 53 and a half ikamkata. 54 ikaingia perfect. So tukajua anava 54. Hata ya likuwa juu namba yake. Because these are the kind of shoes that I'm fit. And then, akaniambia he was just hustling uko kwa village, na angependa, ata kama niyo boda, akuja hustle uko Nairobi. Yeah, so nikamwambia we come to, tutaona venye tutafanya, and tuko hapa. Yeah. Maybe labda, because ameza kumention kwamba ana plan, ama angependa sana kupatana na Bradelly. How, I don't know, sababu na mhost, I don't know whether you guys are doing something. Have you tried in any way to reach out to Bradelly? If yes, how far? We are still tracing the number of Bradelly. Ndio wa meet na his half-brother because maybe ni half-brother wake as we are speculating. Na pia baba ni kama mmoja. So I would like them to meet. Na pia ningetaka kama mtu ako na opportunity ya job hapa nje. Anaweza patia Isaac. Leo tumepata supporter anaitwa Dunlock ametuita kwa shop amempima suti his first ever suit atapata kutoka kwa Dunlock outfits sijui koshia anajita kitu hiyo so already amepewa shoes akona suit we are happy and we are expecting at least I make progress kwa maisha yeah hapo pengine atakuelezea tu. But before niende, I'm a businesswoman. Madam wanataka kukapoa, my number. When you wanataka kukapoa, my number is 0742-129-111. Isaac alikuwa single. Naona kuna roho yake kwa mahali, but still watu wanaweza tuma applications.
Yeah, watu watumia applications. Ama agents. Yeah. Anasema anataka bibi wa Nairobi, juu already ako na bibi wa Ushago. Kwa hivyo unataka mrembo kutoka pa Nairobi? Yeah. Labda unaweza describe, unaweza eleza labda unataka mrembo aina gani, awe na sifa gani? Wapa Nairobi. Ukiangalia hii kamera, wataona hii hapa hivi. Ni mrembo mwenye amenipendesha kutoka Nairobi. Nimefika Nairobi nikaona heshima yenye alinichukulia kutoka hapo country pass. Kasema wewe siwezi kumwaja. Tena ukimwangalia fika yake iko yani iko mzuri sana. Pia mkikutana hata kama mtu akikuja akisema nini, akiona mama ako mzito, baba ako mzito, hawezi leta noma sana. Tunazungumzia manzi wa Kibera? Hapana. Mlemu wa Kibera ni nani? Hapana. Ni msichana mgani huyo? Kuna umepatana na yeye ready tayari? Yani, ako. Anaitwa Doreen. Anaitwa Doreen. Yeah. Lakini pia naambiwa kwamba mrembo kutoka hapa mjini ambaye kidogo ameweza kumpendeza Isaac yuko hapa. Doreen mwenyewe. Doreen, karibia. Karibia tuweze kusikia kutoka kwako. Welcome to SPM Buzz. Ama ni mkalia. Sorry? Niza mkalia. Anaweza kukukalia. Sawa. Sawa bibi. Mimi naitwa Doriji, mimi ni msanii. Hapo hivyo YouTube unaweza nipata kama Doriji, TikTok Doriji, Instagram kila mahali. Unajua kuna watu sahi tayari watasema kwamba unataka kuvunja ndoa. Jamani, kijana ametoka Bungoma akiwa sawa. Hatuwezi vunja ndoa juu. Kuna hata watu wenye wanaweza oa bibi 10, 20 na yeye ashanipenda. Si ndio babe? Ya, yeah, nimekupenda mama. All right. So kwako wewe labda nini unapenda zaidi kwa Isaac? Hiyo urefu na sura tu. Eh. Urefu na sura. Na doshi. Na hivi labda tuambie by any chance umeweza kuzungumza na mke wake wa kule nyumbani? Ndio tulikuwa tuna plan. Uko tayari? Niko tayari. Alright, tumesema kwenye mitandao. Wanaweza nipata kama Doriji. Mimi ni msanii, mimi ni rapper. Doriji hivyo tu. Doriji. Labda unaweza kuspell hiyo. D O R Y space G. G for girl. Alright, let's see how this goes. We don't know. Atujui itakuwa vipi. Acha tusubiri tuone labda itakuwa vipi. So wewe nini ilikuvutia sana kwa Doreen? Sana. Mimi kwenye nifutia kwake. Yona yani katika mwili wake ako strong. Ukiangalia nyuma ako sawa, ukiangalia mbele matiti naye hata kienda ni kulala, hawezi kama una blanket anaweza kufunika joto. Kajisikia vizuri. Hivyo ndio ilikuvutia zaidi kwa. Swali tu, kumaanisha wewe unataka mke wa pili. Yeah. Mke wako wa kwanza ako sawa na wewe kuwa na mke wa pili? Ako sawa. Tayari ushamwambia? Nimeshamwambia, kasema haina shida. Bora ututunze vizuri. Kidogo turudi, kidogo kabla turudi hapo kwa mrembo, it's a whole story. Nataka tuzungumzie Isaac. Sana. Aiza kumetambia yo 8.5 tall. Yeah. Uko na kilo 130. Yeah. Labda tambie growing up ulisomea wapi? Somea katika shule ya Nangata. Kakuja nikafikia class 4. Nikuwa term 2. Na kufikia hapo, sikuwa na uwezo mwenye anaweza niendelesha nimalize. Kakuamia hapo. Yeah. Hadi class 4 ndo malu. Yeah, nilikuwa. After ku drop shule ulikuwa unafanya nini? Shule nilikuwa prefect. Nilikuwa prefect kutoka class 1 hadi class 4. Nilikuwa term 2.
nilikuwa nasaidia shule kupika ugali kama wameenda michezo. Mimi ndio nilikuwa nawapigia. After labda kuachana na shule, ulikuwa unafanya nini biashara nini? Nilikuwa nachungia tu hatu ng'ombe sababu sikuwa na mwenye anaweza nisupport kwenda mbele. Ndio nikaanzia chini kama kuchusaidia kwa mtu kumchukia kwa ng'ombe. Kunipea kwa sabuni kunisaidia. Kuna watu niliona wakiuliza nao with your height ama urefu wako, labda kuna game ambayo wewe hucheza? Niyo tundekua nafanya shule ya prefect tu. Kwa hivyo mchezo, labda football, labda basketball, volleyball kidogo? Sikuwa nafanya hiyo. Kuna watu ambao labda wangekuwa na watch video sababu pia Demo Kibera ameweza kumention kwamba anyone angekuwa na position ya kazi in any way anaweza kusaidia. Labda ni vitu kama gani unaweza fanya? Ama kazi yoyote tu? Kazi tu yoyote inayopatikana maana. Uko tayari? Niko tayari. Aha. Yeah, sure. Ukiangalia hii kamera, nataka labda uzungumze na Bradley. Yeah. Mwambie, ongea na yeye, zungumza na yeye. Mimi naomba. Nitoka nyumbani kuja Nairobi, nilisikia brada yangu yako. Nitamani kufika Nairobi, nikatoka Bungoma nikasafiri salama tukafika. Sasa mimi naomba katika Bradelly ya Penyako akuje. Wana mimi nimekuja niko Nairobi. Kuna wakati mtu alinipigia simu, sikuwa najua ni nani. Akaniambia niko na Ngata. Kuja nibebe mgongoni. Na mimi nikamuuliza wewe ni nani? Kati alinijibu alisema anajifanya mrefu kuja Nairobi fanye nini tujuane. Sasa sikujua alikuwa Brandon ama sijua alikuwa nani. Sasa ndio nimeomba katika saa hii kama alikuwa yeye Penyako amuomba akoje nimefika niko Nairobi. Aha. Niko tayari kuonana naye. Unaposema uko tayari kuonana na Bradley, kuna watu ambao wanasema kwamba Isaac mbona ukangoja Bradley aka trend ndo ukajitokeza? Umeona watu kama watu ambao wamekuwa kizungumza vitu kama hizo ya? Watu wamesungumza wameongea na mimi sikutarajia ama sikupanga ikue hivyo. Niona ati ametrend ndio nikuje. Yeye alikuwa labda maumbile ya Mungu ama mwezi ya Mungu kukuja ndio kujuana na mwenzangu. Sikuwa napanga ati ikue hivyo ndio nikuje. Kwa hivyo ni wakati tu Mungu tu aliplan. Madam. Sijui kama sasa hivi as we talk, because you've seen, tumeza kuona Bradley tayari amefungua social media handles. Wewe sijui kama uko pale Facebook, Instagram, ama bado? Kwa panda Facebook, kuja nikaomba mwenzangu simu, nikaeka laini, kajaribu nikafungua WhatsApp, nikafungua Facebook, nikafungua YouTube, nikafungua TikTok. Lakini kwa upanda ya simu, ndiyo sina, lakini niliomba mwenzangu, akanisaidia nikaeka, nikafungua. Sijui kama unakumbuka majina ambayo unatumia kwenye hizo platforms? Najua madam. Sasa kwa Facebook ninajua natumia tu Isaac Wekeza Hisa. Hiyo inabaki hivyo. Ukienda kwa YouTube, kwa TikTok, hiyo nimeandika Isaac Wekeza Tall. YouTube? Isaac Wekeza Tall. Alright. So guys, remember you can go follow, subscribe to Isaac's channel, Isaac Wekeza Tall, So he's right here in Nairobi and he's planning, or rather he wants to really meet Bradley. Tujue labda kama ataweza kupatana, but before I leave, niulize swali la mwisho, sabu tayari uko Nairobi. Mlifika jana? Yeah, tufika jana asubuhi. So far, sijui kama mmeweza kuplan anything in any way ya kupatana na Bradley, mmeweza kufanya chochote in that regard? Labda mmeweza kutafuta mtu ambaye anaweza wa connect kwake? Bado. So, right there is Isaac Wekeza all the way from Bungoma to Nairobi, right here to look for Bradley. So, tungoje tuone labda mambo yatakuwa vipi. So, thank you so much guys for watching this video. Remember, you can find him on Facebook, Isaac Wekeza. Isaac Wekeza, na pia pale hivyo kwenye YouTube, TikTok, Isaac Wekeza Mtol. So, thank you so much guys. Until next time, I've been your host, Shiko Gita, on all platforms. You can find us at SPM Buzz KE. Sorry, ongea tu, tutakat. Okay, Gina, online. Okay, online.
platforms zako ni gani? Isaac Wekesa Tor. Isaac Wekesa Tor. Yeah. Kila mahali. Yeah, ni Facebook tu peke yake ndio libaki Isaac Wekesa. Okay. Yeah. Yeah, so guys, you've heard it. On Facebook is Isaac Wekesa, then on all other social media platforms you can find him at Isaac Wekesa Tor. Isaac Wekesa Tol. So go there, support him. Until next time, I've been your host, Shiko Gitao, on all platforms. You can find me at @I_AmShikoGitao. Find us too at SPMBuzzKE. Maybe na yule ambaye angependa labda kukutafuta. Labda namba ya simu ni gani? Namba ya simu ni 07-05-71-87-50. Rudia. 07-05-71-87-50. Uh-huh. Yeah. So guys, you can get Isaac Wekesa Tol via that number. But guys, please, tukumbuke, ukipiga simu ama ukituma text, wache kwe, tusaidiane, sindio? Si matusi ya mamambo kama haya, sindio?